Bana mambo vipi kama ida. Hii ni Mura Media. Chepesi ndio kipindi kinabro town. Leo tunaingia mtaani na masuala yetu mawili kati ya dunia na gunia na ulipi na herufi nyingi lakini swala pili kiwa ni chakula ni aina gani ya zao. Mbele kamera ni Tulash kijana mbega ambaye amebatika kutokea katika familia kitajiri. Nyuma kamera kio cha Arabi Star pamoja na director Sharks. Tunaanza town tukapata majibu. Sawa kushare kusubscribe lakini pia dondosha comment yako tutapita nayo. Reskill man. Kati ya gunia na dunia neno gani lina herufi nyingi? Gunia na dunia. Eh, neno gani lina herufi nyingi? Mimi naisi vyote viko sawa. Kwa nini viwe sawa? Eh? Kwa nini viwe sawa? Kwa sababu ukitaja maana ukizungumzia maana ya gunia na dunia. Naona vitu ni sawa vinaumana. Vinaumana eh? Kwa hivyo chakula ni aina gani ya zao? Aina gani ya zao? Chakula ni aina gani ya zao? Naisi vyakula huwa tunavyokula vyote kama maharage, unga, mahindi haya. Eti kati ya gunia na dunia neno lipi lina herufi nyingi? Gunia na dunia. Na dunia. Eh. Lenye herufi nyingi. Gunia. Chakula ni aina gani ya zao? Chakula ni aina gani ya zao? Eh. Mahindi. Kati ya gunia na dunia neno gani lina herufi nyingi? Ah, sasa dunia. Yeah. Dunia. Kwa hivyo chakula ni aina gani ya zao? Ah, chakula haina zao. Chakula hakuna haina zao. Chakula ni nini sasa? Chakula ni chakula. Ni chakula tu hivyo. Eh. Bana tushenge mtaani tumejipatia majibu ya maswali yetu mawili. Swali la kwanza kiwa ni kati ya dunia na gunia neno lipi na herufi nyingi lakini swali la pili kiwa ni chakula ni aina gani ya zao? Mimi sijui. Usahau kushare, kusubscribe lakini pia dondosha comment yako ndani ya Mura Media tutapita nayo au sio? Bila kamera ni Tulash kwa kijana mbega ambaye amebahatika kutoka katika familia kitajiri. Nyuma kamera kiwa cha Arabi Star pamoja na director Sharks. Tukutane next time. Tutaishi hivyo.